Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tamasha maarufu la Shoton nchini China linaendelea kuwavutia wageni wengi kwa kuhusisha dini na desturi za jadi. Tazama. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Tamasha la Shoton pia linajulikana kama tamasha la karamu ya mtindi. Ni tamasha la wiki nzima lililofanyika tangu karne ya 11. Lililojitolea awali kutoa mtindi kwa watawa wakihitimisha mfungo wao wa kitamuli. Hivi karibuni tamasha hilo lilianza Lhasa, mji mkuu wa kusini magharibi mwa mkoa unaojiendesha wa Tibet nchini China, likileta kufurika kwa wenyeji na watalii kwa mchanganyiko wake wa kipekee wa dini na desturi za watu. Huku kukiwa na sauti kuu ya tarumbeta za Kibudha, tenka ya urefu wa mita 30 ilizinduliwa katika karasi linaloheshimiwa la Trimpang katika kitongoji cha magharibi cha Lhasa, kuashiria kuanza kwa tamasha la Shoton. Tenka, mchoro wa kitabu cha kukunjwa cha Wabudha wa Tibet kwenye pamba au hariri iliyopambwa kwa rangi ya kudumu ya madini na kikaboni inayotokana na matumbawe, agate, yakuti, lulu, dhahabu na vingine, vinahakikisha rangi zao nyororo kudumu kwa karne nyingi. Sanaa hizi za kale zilizoanzia karne ya 10 zinaonyesha kwa ustadi uwepo miungo mbalimbali ya Kibudha. Waumini wenye shauku walikusanyika wakitarajia kumuona Budha wa Changpa, mwenye kustaajabisha, anayejulikana pia kama Budha anayeheshimika wa siku zijazo. Walipokuwa wakipanga foleni kwa subira kuanzia mapema ya saa 7 usiku, wakisubiri kwa hamu miale ya kwanza ya mpambazuko ili kuangaza uwepo wake waliouonesha kwenye thanka. Watu pia walisherehekea tamasha la Shoton kwa kushiriki picnic ya kitamaduni inayoitwa linga, ambayo ni njia maarufu na ya kawaida ya kutumia mapumziko. Bustani ya Noblinka huko Lhasa ni sehemu maarufu kwa mapumziko, ambapo wenyeji na wageni kwa pamoja hukusanyika ili kufurahia chakula, burudani wakiwa na wapendwa wao. Wakati wa tamasha la mwaka huu, vikundi vya waigizaji kutoka sehemu mbalimbali vimekwenda kufanya maonesho yao ya opera ya Kitibet, ambayo kwa kawaida huchukua muda wa saa 6. Opera ya Tibet ina historia ya zaidi ya miaka 600 na imejumuishwa katika orodha ya UNESCO ya urithi wa utamaduni wa binadamu usioonekana. Mbio za farasi pia ni tukio maarufu katika tamasha la kitamaduni la Shoton katika eneo hili. Na mwaka huu, miji 7 katika eneo hilo ilituma farasi bora kushindana huko Lhasa. Tukio la siku 2 la mbio za farasi ni moja ya matukio ya maonesho katika tamasha la Shoton. Mbio za uvumilivu wa kilomita 8 ndizi zinazosisimua zaidi. Wakati wa mbio hizo, waendeshaji wanafanya ustadi wa kustaajabisha wa kupanda farasi. Kuanzia kusimama juu ya farasi, wakitembea kwa miguu na kukimbia, hadi kuokota skafu ya hada chini, huku wakiwa kwenye farasi na kurusha mishale kutoka kwenye farasi anayeenda kwa kasi, na kuleta burudani kubwa kwa wenyeji na watalii. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho itaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.